dolo kipata unajibamba. Ngesh, uko wapi nikam? Niko Mungedho, hapa kambi. Niki watch, inoro kiririmbi. By the way, ulikuwa unasema nini? Ni okore robi. Ya kufanya? Ni mange ata kama ni simbi. Nikuokorea na venye nimesota, sinio unaseli kuwa unaniokorea? Tumesota, hatuna adi dendi. Unataka kunywa soda ama? Soda taska zote tunazikemba. Na ukirewa? Na tukilewa, sasa tunajibeba. Na kwani bado ujarewa? Sijarewa, weja ni makmende. Na food unakula gani? Ugali, Ai tena si mawaru? Na ni ugali ya uga gani inakuwa gatamu? Tamu ni tembe. Na stats, unataka gani? City maji na pia peremende. Kwa kishwa ngumu, naona unamea pembe. Kichwa ngumu siwezi mea pembe. Meza yangu kila mtu ni memba. Ulikuwa unatolewa watu forms, sahi unaanza kudai msoto.